Nga tuingi datenete Ngeno isuzoni ya feyo kubiri Air legend Of chusen Okubire da wetu akuma Wetu kendo kubire dala Juki atualika na vachalibi yao Babase omoko bisa Echiso Echichitekidua ukuta Musajafe Zia ufani Wabatu wa Amerika gamba Atekidoko lechisoboka Okononja mgara ngi spiritual work Agezeko kumotasa Obo kumozukisa Nenga china soboka Obaneda Amasu kultimbe Ngabli jo Little team mega machines Nagamba ugambi ya banamu entertainment Kumukua na kedi opozito tax pack Biba kutosako Ngabali wama naba MC videos kuyama center Edoka LC namba na musambo Kagwa videos kafume mkasalod Saka videos kafume mkasalod Kuchusanyi bastamino Bashe video label wankuloko Nena tete kuna tete movie set Abusine mabono Wajubo sangira dala kufira daka tundu wakasokera dala Paka kukasembira yu dala Ngapicha tandika butandika Kana veka ya winga tuvagala nyo Ronnie makanika wa masimu Nga kwenye kwenyao Abenkozi University Mana imwe bali kuwagira chintu chino Ambagala nyo baka stoma mwena Osinzira ukalaba Nga mwena mwena tubagala nyo Ngatula butuzo kalire Anti tuingi the volume mweyo kubiri Ngalaje novu Chusen Volume mweyo kubiri Kekatundo akasokera dala Ketuliko mpola mpola Tula butuzo kalire nkukuru kuse Njagala wikanyi Bagamba kuloburu njibu insi Enene itakuma Kulomu kwano nava ntuwa jirimu Elanga nagumu kwano tegukoma Bagamba jiba demiaka lukumi Olutalo wakatuwe chirunji na ichivi kachangalu trukao Wabula abachuni Abachuseni bayambisa Echuso Ukuimi rizava ntubano Kajatulu vanyiba imiaka chukumi Elamu ganda wangi Wala wala kwa olutalo Bagamba puzi Watiani sekta Ainapira jari yako zesa Negina mwagana ngi muisa bubi Nagina takalo kona Iraba na babiri Bibasa gara Nibafuka haba hizi Habachu Habachingioni Bila betu wadetu janga tulaba Kani bagamba umutono mkusasulire chisa Kuchibamu korela Ya kula mpola mpola Ngera kuatabuli chemo mpola mpola Paka uya higa ukubo mkono Nagata amanya genja ulo Geyagata kusoburo kuangula baizi bane Irache unyisabuli mtu Kumanga ya komba ininga amanyi Aga chingiyoni Na amanyi Aga tiyani Geyari afunye Kati ya kuma kocho choka Nagata ko Naka tapoka ili afunye na kune kama ingiramu Okuneno kumpuku Binawyo na biazafu na msajia watu Sampai kumfa tungsiu Bamalizo kufuno bukugobu inja ulo Amanyige bagamba gira Wabula makasake kamu Nasi gensigo Ate irigi ndo kulitu obuzibu Na ingi nsigeno Yali nsigo chi Njagala wite gerese Jakwata kubo na yagala umuwala Umuwala kwe yagala Ngava kusaidi Eyaba mastan Binobyo na bitu wa hitam Musizo ni yasoke la dala Bagi na maso nogeza kuko nyonyola Kututari na ye Wabula mbota andikide wan Gendo sabu kufirada katundu waka soka Kana yende mikwano je Baga mbaba hita Kwegama mubintu binji Mubuzibu Era mubuzibu kwe hitam Naiga ebintu ebikulu Binji Okuveri Hemizu vya itam Oyo Yavako obuzibo Yavako obuzibo biyao Jemi kwano Jayuze na jubi zibo vya inja ulo Wabula bagamba Badzinga lwanisa Abama sitani zia ufani Yagwamu kwano nakawala keba itanga biyao Kawala kagusti king Yivang chingshen Irabebe ya gala Mnangi ngabu ubimanyie Echivine ichiru njitaviza kubaira wa Echivine ichiru njitaviza kubaira wa Kubange suyo na Yaliteri tewadu wa mutunomu Yalia kiliza Banongari jebali vee uliram
Obengiri jibari vei ya galamu. Ono mami ya atuka kono okufa. Nenga akawala. Kakuli chusubuka chundo kusubulo kula vantika mutasa. Inwasa wa Cliff Master. Bamu teka kusipiritual work. Obe jinja. Iri ageza kukuzobula mbwe. Iri azobula mbwe. Nasubulo kuveira wo. Bwamari vizo kudengulu. Eraba itabize bubinje vienja ulo. Ngavari babiri. Banange njagala wete gereze. Ndozo juki nange betonya. Unakule kwa kuata. Kajedi ni kakamua. Bivali makati mulutalo. Juki na wawo abachamu banja mixtiria sifa ya mira. Tebagi funanga. Bankati dene riise. Njagala wete gereze sinema. Tuchari kuntani kwa. Iranga tuchari kunyanjula. Binono biebiali wawo. Kana lutalu wagi na maso ngabo manyinti butonde buno tubeda tuwagari mtu bianja ula atibu leta bianja ulo lutalu wavaluka wo irasa idizo mbili nezifiru chitinkanika dia uyuni ya leta chuso yakoze sokutaba evil sector chukamu kasea keka m yari agala chea ambisa kuta zia ufani katinawa chala biyao yakole chuso moka okuimirize chuso nga yeye nyini yeye chika yo yaka nyini yeye chika yo echiso mbabuzi ya ufan chakubamu ye njaka la wete gireze kano ya mungu wa mchifuba nozo jukila kulasti bato jukila jari ya miaka lukumi ya mabiga ulutalu waba luka o wewa ite miaka chukumi nerudam chingyun da jan kano ulutalu wali mchungiyo nduki ndo kugwa beruti nkomerero yari ya naku ili ya valive ya gala zia ufani ya gena kukong san ageze kukunonya majiko sitoni ugeza kukuta sabi yao mtiusi bi binobyo nanga abikola geza kukuzuki sabi yao na inga chinasubaka uvanida kalbetu vya mpula mpula hatumazo kuhita mji tuvude vya avade jimvude wale jendovu chusen tu wako atikupo nituda kubi kukumisaja fezi ya ufani zia ufani aline kano ka wild dogo inako zino abada akasiba ghost king jukira twalika agambye ghost king nti agenda kunonya spiritual lock batu kire no ka rest house aka Mr. Gui oba Mr. Ghost asoka betegereza akafoko na kafono ka sirif yiza biyo shimpang tuo jiu kana mubuzo mazebanga chine biyao ne kamga nti katikupi miaka ebiri shijen chabudo Muza kikasea kikamwe mwasinka nila na hii Za yudu kensui ta deshiho Kano wa mwagobili ya mwudu Tayo chanchang tida ku Yetila ngu kunjo girako Ntiendo tida Nga kamu gamba ya kwa gira ngu kumpi uliru nako Ayy Haa Siang chuu Jamgani mkasera ako Aduda Gumban jo busu wama Ya gamba siya wa ulio butua Jamgani njimanyi Ya zishi hao xin Jamgani kubiri Ya tukau na ringi za kubira wachisa Nibima lini za ngabiri wewitio Nishi hao re Amgati nza nchimanyo li mtu mulonji Katibaba liwa no Nizi ya ufani Nizi ya ufani Kwa hata mpola Nga kana akami Kamimji Nuzo kajukira kakulida yu yangazi Amgati nga mitu kwa tukubo tugende Kabuba kwa rikubo nga basu waka batambula mba viwano Bakuwa na mkwasi kubo nga batambula mba Katuda munda Yu yangazi Jukira Ghost King tuwale kamu isi za buvi Mwana amgati master Evi hundo yu vikulivitia Mgandi Mr. Ghosty Nikwajika Ghosty King ya muisuza buvi Shubuding Bagoberelezi ya ufani yonaji alaga Mshu Atekidok banga agena kufuna spiritual lock Na amagante jinjeri yondieta aga kusoburo kwe wanya Sangsung masang Nchate gwente Sangsung Kwajifunda Agena Sangsung agena kubela nubanga si pavu Tegala chituari buvi Kula tzidi Chemen jesu huxi shango 踏入此地需得小心 以防有埋伏 Karabatveyo mpula mpula Tuatimabute minga tuda kubano Baze Uchi mountaini Ewa Ghost King Tulema Babano vachi aliwa nungaruwa wa sazeko Ganaba chala baba Jingping Bielai uya Namgamba jingi yoliotia Namgamba jingi yoliotia Kamutadeke iliso mpula mpula Kwa sakwana Ngiakabuza zi ya ufani ya liru dawa Bimba nga mwina mwumute
Jukira bano bagezo kuveringa bachimaiti zi ya ufani. Aluwa ghost kingi. Ni haishi huwechu. Kanu nga mgatu walivado kwa te kubonova bino. Chafani mudi. Kadone ya mgatu mwanu limutu mwavi. Mwiza mtu kwa tazi ya ufani. Haishi. Ngaba kama saka la kwe demu. Kino. Bengaba lumba temuninyamu kwa te kubomove wano. Tushua alikai mwajia ma. Kuwande ni zula shema. Nivisa. Kanu nga kagamba. Chiche chiten tulino umusa giono. Kwa nimi nashi. Kwa Titumori de wajani tisinza bagamba. Tichitegeza taliwan. Sibwe guri. Ziafana tekido kubanga taliwan. Wa Ghost King. Kubanga agalageza kuzuku sabi yao. Tachilo yudu. Nisimanya agenze mu yudu. Katika mudamu chiri yao kajingi pingi na uka inesunga luachi. Kasigade. Wa Ghost King katuna ya chusa buchusa. Atake dentizi yao fan. Atekido kubanga tali wa Ghost King. Anuna tasigade. I'm going to go back to if you don't wish to die. What is the one? Become is an ekageuka. You must have a ziau chai. No, you can go back to the beast god. Kabatu Ruala, Gazing is our Lizun. Lizun is the Mutegera. The brother Ziao. Tiamana Girano Kumabari. You can eat a Gamsaja Feziao fan and meta comic serious fire mirror. Gamma's a righteous one, quite brotherly. For Shuman to me. Asedi dinaibi da gido, ibi yamu kama awo kufana zangzi ya ufani. Uyo shilaito. Chino chugu debu ichiti. Kufana higwa anonya. Zhang Xiaofan kana chui yudu ula. Na mgati zangzi ya ufani ya genza mu yudu. Yudu chuka chibuke chaje jawono. Luzoni, kabetua ya mpopra nga tuku atiku mga tiso katuda atiku. Suwe. Zengsusu. Baitio. Sina njiji habi. Tua gamba jaja ufu tatuwala blank payment. Nga gozu uchikola. Ngobula. Niganji naba. Ayangwe, ashu. Wanga bacha ine mere yoku wae ya spring. Wo jo shuwe le chengju bu shi rendang na ma. Chi yunan do da chi shen miyao. Kada chi zula nga chi zebo kubayro mkule mbeza wa yudo. Fajo. Bane bali yeri bo zebo. Chi bali montalo makati choka inga ino kuwa avantu mere. Wala chi hau haa kwa. Kada mwana bi motanie. Kabetu wala. Ah. Nga wae dog. Dizi ya wa. Yigo. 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 Siwa. Kumanya agala nyaka wala kanate kote kamu agala. Hawaza mamusanyu fokala ba. Tiatu kwe cheche kure suan. Kume jingu ayagala kutwala mgana angi. Jingiyo ayagala kutwala zangzi ya ufani. Muza yumu chingiyoni. Baswa kanebaga simba kanavu mbiriri. Baswa kanebaga simba kanavu mbiriri. Kampala dosha dizi. Ya mganti abantu bameka. Bevaa sindise. Tungamba nti chingiyoni ya sindise goweka. Zuchi. Doshi siyonsianchi husishan chao. Naba lalabu wanavali kukubali ya wevajia. Na mgamba jengi pingi ya genyo tugamba wa woli. Na iti zora ntiakafuko kako inzo kubeira yudo. Nila yudo. Na inkuwa te kubonezi jano mu yudo. Tusangche kungsangshan kwa nsingi ya. Katone. Fuhobi. Na mgamba tinchima yintu ya gala genda. Kuleta jinja kuzukiza. Na machala biyao. Mufakai. Na mgamba na yintu uko ziba za salidua utezi chusiwa. Ziafani chino njaga lo chitegere. Zirenyishi. Na mgamba tibiyao ya faa. Ni wajimu ilo nema toho. Na mga tichima iti mwise bengi mwimbiri. Kaya. Nilu achu olimira kungo mkazi ya faa. Na mga mba olimuchamu. Chonshi iwe wa chingi la chesi. Olokubanti tuwa itabino vyo na. Saifashu. Ulu. Giesunga achi saga la kula nsubika cheveche. Na chusi biyao. Ndeke doku zukiza biyao. Kwa shiba ilano. Kanu nga mga tibu ulimwa. Ya mga tibu ulimwa chivachitia. Singa bimulema. Chichigendo kudaku. 你是不是也不会回清远了? Togenda kuda mchingiyo. Chingiyoni. Namgama mchingiyo nisigenda kuda yo. 那天青龙. Namgama unako olo mchingilongo. 必要带走的时候. Baku tuwala nebi yao. 就觉得. Mulina ine mpulira. 你不可能再回清远了. Tituja kuda mchingiyo ni mwurundi guwakulala. 但周先前春兄而过的是必要. Namgama nuwankubada ya tibwa. 可是张小凡已经死了. Namgama naenze. Ziyao fani kwalio manyo weda ya faa. Yo. Na mga tupamalizo kuzukisa bi yao. Tujia kuba ilafe mbiriri. Yo. Ero kufolo nga tumazo kuba ilafe mbiriri. Kwe shu shu kwa ipa.
Namgamba tujja kubera trainer side je tugwako. Nirula simo. Kana amuganti oli mwichi de ichi sitani ichi omunda. Mushimo. Namugamba ichi biche ichiriwa. Ishe za suwa hanwe de ichi. Namganti mwichi mwichi ogeza kokoma. Kutuchi. Kamburi onakuru mwichi jakuri ya muru kwechi kusure o. Sangsu. Namgamba kuchiroze kopuzu. Da. Sanga suongo. Shenshi chenge chenda. Namgamba kamburi nava itavi side ntufubo na. Bisho kwa laiweze bebanko ze. Mwela jia kumaririza baku vemu. Ila mwamaririza nutakina kubera kusaidi nemu. Kero kula nono. Nga chila vika. Afuse chese tajia kwa gala kuva wano. Kano chia kula tayakula nsobi. Kwe kwate kubo. Chang Xiaofan. Na mgamba zanga zia ufani. Nisho tota. Ya mgati kufanga tulivato. Kinto shokuzo. Tupatenga balu ganda. Niti kujira umushoko. Na mgamba jukira vitu wa yogira. Mwende jani. Ujukira na wewe wa yogira. Sisi. Nituli batuba chingi yoni. Tola mi wishman pauchi guo. Kanunga mgambe wibigira wakubati vanda kuhitamu. Na mgati master wangu. Pautinu. Yariyamu chingi yoni ulukwe. Chinsu ujia wada wukunge fail. Nazi jamu mashati yena gwe naringi gize. Nchu. Na mgamba vino vyo nambi tekira no kusinga kugwe. Ebige na masu mbi tekira no kusinga kugwe. Kanuke kwate kubo mgana ngina jechuso. Bagina kufafa gana nizanga zia ufani. Jingi, jukila bakulabo na kuva kuchalu. Bakulabo mbiriri. Famila za wezo mbe inezitibwa. Banange njagala wete gerasa. Kano maganda wake. Zangzi ya ufani. Ali determined. Tegina kuda mchingioni. Unasaga. Yasuka na concentratinga. Bamezo concentratinga na jeyo majiki sitikie. Ujitegiru utia. Irimu blood capturing pal. Nasuka juanika kumabari. Nolotalo mkana ngiruge na kubirabu. Wakusanya ubusanya vyalo. Ante manobo mbiriri. Bakulabo na kuvanga batro. Karuvali wa neiba. Ishtangu. Na mgambo chimene tuzinda. Tuiza kumpangulu chimanyi. Chimene vishinja zato. Na mgambo lukuba mkaseka na urimu dairema na awe. Chimbo utokyo. Na mgambo ni wakubade ni mudairema. Uye buhira ni chuyo moto. Na esi ya kukiriza kuda kusaidi nchamu. Tere kuruanira wano. Jingi yo. Nezi ya ufani bade bagala tanika kubagana. Yaka katatachi agala kwa, kubena na kakwate kubantuma na kubayibata. Umutu kwa hiria ya galo blambwe buwana. Watu ya hita umpala mpala msaje watu. None chusona ya soka chiza mchirato mchiteke doko tula. Jechiza yu mpala mpala mchirato chacho. Gateri kusura nanga. Wabula wanaka tevacha mtege rabulonji. Rwensu nganti. Yechu sizo mutima tachia yagala kumanya. Tachia yagala kumanya vintu vyavu. Zangi susu. Soja tutabitekea. Nawe chala ziyahu wani. Mimu kazi watu waliku mabari. Gara kulini jingi yu. Mwambiri bapo ilano kuchisoto. Kabetuda ya mpula mpula kazi katu. Kahita unikasua kakada kumabari eno. Jikila akadimu ulufutu niteira. Kasu mloku predicting vintu vyomu masu evina jia. Batu wanga jajia wako sembe de. Nenga kareka karibira uzabi wanfu. Ni zama chuma wa haibu chesue ya. Namga rwachi tuneva kama tumbivu degan. Yeye. Kwa kati jajia. Usu mtao shafangu kati changla. Namga mba njigeza kukulava. Ipsele vio masa vya ziyao. Ngeze kwa kutege ringiri jenyezo miyambamu na hibi nemie. Msajatu yaka kana kumabari. Haza. Namga ndi mwezu kulo. Kwangchishu. Mungu hiti. Na mga mentoko. Zevye ita. Kwe gamba. Zoze salwawo. Nikaila. Na ata bomanyi ebisele vyo mase vyo mutomu. Nogeza kwe gamba kuchu sebi ntu evyo. Ebisele vimu. Chintinyo. Uhizo kulete da darebi zivu. Swamutu laile. Na mga mochima yusina sikiru za malakura bido na hii. Kwa mwomyo. Na yone ntuko za zamanyi. Nebo ingeza kuntia. Bine myo tegira. Shofanguko mamu shanle. Chokanga mtu wachisa. Ulikasira badenga tukuma. Nakuza kukuyamba abantu banji. Ta. Jiwa chika tunamuaka sera kazibu. Tazuka tukasituka.